Pongezi kwa aliyepata mtoto na jawabu lake. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu. Allah akubariki katika ulichopewa na mshukuru aliyekupa na afikie umri wa ukubwa na uruzukiwe wema wake. Na atajibu aliyepongezwa kwa kusema Barakallahu lak wa baraka alaik wa jazakallahu khaira wa razaqakallahu mithlah wa ajzala thawabak. Allah kubarik na bariki juu yako, na Allah kulipe kheri na kuruzuku mfano wake na afanye nyingi thawabu zako.